kushika mateka. Out of the body. Toka. Out. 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 Out of the body. Wachia maojo toka. Toka maojo. Toka raka. Wewe jirani wewe. Who are you? Wewe jirani. Uko ngapi hapo? Uko ngapi? Uko ngapi hapo? Hesabu haraka uniambie. Hesabu haraka. Uko na kazi nyingi? Uko na kazi nyingi? Kazi gani? Eh? Piga ruki enda. Piga ruki enda. Piga ruki enda. Piga ruki enda. Come on. Come on. Come on. Aga na wende. Aga na wende. Aga na wende. Enda mara moja. Enda mara moja. Enda. Enda chukua mizigo yote. Chukua magonjwa. Chukua nana. Kama umefu. Chukua. Chukua yote. Chukua yote. Aenda bio. Enda kuzimu. Enda. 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 Enda kuzimu. Enda. Na usikanyage tena kwa gage. One. Two. Three. Simama mwanadamu. Simama. Simama. Magonjwa ni nini mbele za Mungu? Unaitwa nani? Shida yako ni gani? Tumbo. Tumbo. So, nimeona umekaa hapa kwa kiti. Yeah. Umeletwa hapa, umewekelewa kwa kiti. Yeah. Haukuweza kutembea peke yako? Yeah. Umeletwa na watu. Yeah. Ni tofauti gani unasikia saa ile na saa hii? Saa hii nasikia poa. Saa hii unasikia poa? Yeah. Angalia. Mama, ebu angalia, ebu tutembee. Tutembee tu. Alikuja amebebwa. Amekuja kibebwa. Lakini leo tunaenda mwenye. Tunaenda wenyewe. Hallelujah. Leo anatembea. Amekuja amebebwa. Angeweza kusimama. Lakini leo amesema atatembea mwenyewe. Hallelujah. Yani ni wewe. Yani hata huamini ni wewe. Yeah. Kai, anti yuko wapi? Yule pale. Wapi? Anti kuja. Ni wewe umemleta? Ndiyo. Kuna tofauti unaweza ukasema kabla ya saa ile na wakati huu? Ndiyo. Iko. Iko? Eh. Hangekuwa na hii nguvu saa ile alikuwa anakuja? Hakuweza. Mlikuwa mnamshikilia? Ndiyo. Leo hii unaona namna gani saa hii? Ah, namuona yuko sawa. Ataenda mwenyewe? Ndiyo. Your life will never be the same again in the name of Jesus Christ.